Tuko hapa siku ya leo katika kaunti ya Tana River kukuja kujionea madhara ambayo imeletwa na maji na mvua mingi ambayo imenyesha sehemu hii, ambazo tumejionea kwamba sehemu nyingi imekatwa, barabara imeharibika, watu hawana chakula, hata towns markets mingi imekuwa marundu mpaka watu hata hawana chakula ya kununua. Kwa hivyo niko hapa kwa niaba ya serikali ya Kenya kwanza kuhakikishia wananchi wote ya kwamba serikali itahakikisha ya kwamba mtu yote ambaye ameadhiriwa atapata support ya serikali kwa njia ya chakula, kwa njia ya non-food materials kama nets, madawa, blanketi, mattresses, vifaa vya kupikia chakula, support ya aina yote ambayo tunapeana. Jana tumepeana chakula pale Bura constituency ya kusaidia families zaidi ya 1,000. Niko na trailers 5 ingine ambayo mimi nataka kuleta area hii ya Hola so that tuweze kusaidia jamii ambayo wameadhirika sehemu za Waldena, sehemu tumetoka saa hii huko naitwa Daba, sehemu zingine za Cherera, sehemu mingi katika hii Tana River so that watu waweze kusaidika. Tulipata nafasi ya kwa kampani bwana PS na bwana daktari Ayabei wa Red Cross kujaribu kujua hali halisi ile kaunti hii iko ndani, na kutathmini na kujua njia gani chakula itafikia wananchi na vitu kama nets na kadhaa. Na kweli tumejionea, kuna sehemu tulipitia Daba ya Wayu ambao wako sasa kama kisiwa. Sasa hivi tunaenda na mheshimiwa pande ya Hasako, alafu wakati kuturuhusu tuende Delta tujionee. Ili serikali ya kaunti, sababu ya kupitia hapa moja ni serikali ya kaunti ishirikiane na serikali ya kitaifa kusaidia watu wetu. Saa hizi hakuna tofauti zozote za kisiasa, ni kusukuma gurudumu ya kusaidia wananchi wa sehemu hii. Na nawapa pole wale ambao pengine walipoteza maisha yao, na mimi nina hakika PS ni mtu wa kazi, daktari Ayabei nimemjua siku nyingi, wakisaidiana na hawa wanasiasa wetu tunaweza songa mbele kama county. Leo tumetembea, nataka kushukuru ofisi ya PS, nataka kushukuru ofisi ya Red Cross ambao leo tumeanza msafara, tumetembea kutoka Nairobi ili kutathmini hali ilivyo kufuatia hii mfuriko. Juzi tulikuwa tumepata chakula pia upande wa madogo area tukapeana, na nadhani hali upande wa constituency yangu ni mbaya zaidi. Barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Garissa imekatika mara mbili hapo katikati mahali panaitwa Tula na Areri. Barabara kutoka Mombasa kuelekea Garissa imekatika Dukanotu area. Barabara ya madogo hadi Garissa imekatika katikati pia. Kwa sasa hii Mororo imesombwa na maji kutoka upande mbili zote. Kwa sasa hizi Mororo watu wote wametoka, na kwa wale ambao wamebaki hapo nawapatia tahadhari ya kwamba waweze kutoka, na tunataka kujaribu kadri uwezo wetu kuwafikisha chakula. Kwa sehemu inaitwa Hasako, na sehemu inaitwa Roka, na sehemu inaitwa Pamba. Hizo sehemu hazijapokea gari, haijawahi kuingia karibu wiki 3 zilizopita. Ndio leo tunataka kuenda huko, twende tuone hali yao na tuone pia serikali namna ambayo inaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba zile chakula zimefika. Tunataka kutoa shukrani kwa serikali ya National Government kwa sababu imeweza kutuletea chakula. Jana nilikuwa Bangal area, nimetoa chakula zaidi ya kwa familia zaidi ya 1,000 kwa hizo area, kwa sababu wale ambao walikuwa wanajikimu kwenda kutafuta kuni nini makaa hawawezi kwenda kutafuta, kwa sababu kila mtu anaogopa hii hali ya mvua nyingi. Kwa hivyo yetu ni ilani kwa wale ambao wanaishi karibu na maji waweze kutoka kwenda kwa sehemu ambazo ziko juu kidogo. Ya pili ni kwa yeyote, hisani yote ambaye anaweza kutusaidia kuleta chakula kwa serikali kuu na serikali ya kaunti, tuweze kuleta vichwa zetu pamoja kusaidia watu wetu. Pia masoko yameadhirika. Tumeanza kuona mtazamo wa kwamba maduka mfano ya vyakula vimeanza kuongeza bei, na hata hiyo chakula kipatikani katika maduka. Kwa hivyo inatupa hali ngumu kidogo katika njia ambazo ni mbadala ya kuweza kutumia kupeleka misaada. Kwa hivyo sasa ile mpango wa cash transfer inakuwa ni ngumu kidogo, na inabidi sasa tunategemea usafirishaji wa chakula cha moja kwa moja.